Governor President Uhuru Kenyatta has blasted central Kenyan leaders for being stumbling blocks to local developments. Addressing the leaders from five counties of central Kenya, Laikipia and Nakuru counties, the president turned up the heat, saying fighting between the leaders was derailing implementation of development projects in the region. Watu wanasema mimi sitaki kutembea, eh? Uhuru hataki kwenda central, hataki. Mimi nataka sana. Lakini nataka niwaambie niko na shida moja. Shida yangu sasa ni kienda. Sasa viongozi wanaanza kulimana mbele yangu. Sasa Na unajua wote ni marafiki yako. Si ni hivyo? Sasa mimi naona shida. Sio Uhuru ataamua, ni nyinyi mtaamua. Ya? Nyinyi ndio mtaamua. Lakini wakati huu wacheni tufanye kazi pamoja ndio tusaidie watu yetu. Ya? Uchaguzi unakuja mara moja baada ya miaka mitano. Na waamuzi sio wa Uhuru. Ni vile ni wananchi wataamua. Kwa hivyo tupendane, tufanye kazi pamoja. Na mimi najua tukifanya hivyo tutaanza kuona masehemu yetu ikianza kukua.